Nashukuru Trans World Radio kwa kutuletea Biblia. Tunasema ni asante. Wacha Mungu awasidishie baraka zake kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Ni watu wa Trans World Radio. Mungu awabariki kwa ajili ya hii Biblia ambayo tumesipokea. Na tutaweza kupeleka injili vizuri kwa sababu ni Biblia ambayo imeandikwa kwa lugha sahihi ya Kiturkana, ambaye kila mmoja ataweza kufikiwa na ataweza kuelewa vizuri. Kwa hivyo natumai neno litafikia Turkana mzima kwa ajili ya ujumbe ambayo umetoka katika Biblia ya Yesu Kristo. I really would like to thank Trans World Radio for helping us and providing us with Turkana Bibles. I think it's really important that the people can read God's word in their own language. And I just thank them for the contribution that they have made, their partnership.